Mungu angependa nijifunze. Jambo la kwanza, unapolisikia neno, ni nini ambacho Mungu angependa nijifunze? Is there a lesson that God wants me to learn? Jambo la pili, is there a blessing to enjoy? Je, kuna baraka ambayo Mungu anaiwachilia na angependa vile vile kwa maisha yangu hii baraka ionekane? Is there a blessing to enjoy? Praise be to God. Is there a command to obey? Je, kuna jambo ambalo Mungu angependa kutoka leo? Kuna jambo ambalo angependa nianze kutii? Manake Mungu anaponena, ananena ili atupatie kitu ambacho tunaita instructions, ya kwamba haya ndiyo maagizo ya mambo ambayo tunafaa kufanya. Is there a sin to avoid? Kuna dhambi ambayo ninafaa kuachana na? Kila wakati unapokuja kanisani lazima ujiulize kwa hilo neno, je, kuna dhambi ambayo Mungu ananiagiza niwachane nayo? Praise be to God. Hey, hallelujah. Is there a promise to claim? Je, kuna kitu ambacho Mungu ameniahidi na ambacho angependa nifahamu na nipokee? Manake ukisoma maandiko kuna mambo mengi sana ambayo tumeahidiwa. Na kwa hivyo unaposikiza neno ni vizuri kujiuliza, je, kuna kitu ambacho Mungu angependa, ama kuna ahadi ambazo Mungu angependa nipokee? Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo hata kwa ujumbe wa leo ningependa ujiulize, je, ni ahadi gani hii Mungu anaweza kuiwachilia katika maisha yangu? Ni jambo gani hili ambalo angependa nisome? Ni baraka gani hii ambayo ninafaa kuipokea leo? Hapo kwa baraka mungesema amen. Na ni kitu gani hiki ambacho lazima niweze kutii? Is there a command to obey? Kila wakati Mungu ananena, lazima utoke na jambo moja ama mawili ambayo kutoka hiyo siku unafaa kuanza kuyafuata. Hebu niwaambie, mnajua kwa nini tunalisikia neno na maisha yetu hayabadiliki? Manake tunasikia neno lakini hatutoki na mambo ambayo lazima tuanze kutii. Every time you listen to the word, lazima ujiulize, je, kuna kitu ambacho Mungu anasema kutoka leo lazima nianze kufanya? Manake the word of God is a book of instructions. It's a book of commands. Maandiko ni maandiko ya kutupatia maagizo. Praise be to God. Ya kwamba Mungu hataki wewe uishi maisha ya guesswork. Leo ninafaa kufanya nini? Ninafaa kuenda wapi? Hapana. Mapenzi ya Mungu ni wewe ujue kila kitu ambacho ungependa kufanya. And by the way, jambo la sita, is there a new thought to carry with me? Je, kuna wazo jipya ambalo ningependa, ambalo ninafaa kupokea? Wachani niwaambie, kila wakati unapoketi kusikiza neno, lazima utoke na mawazo mapya. Hallelujah. Every time you listen to the word, lazima utoke na wazo jipya. Hivyo ni kusema ya kwamba kama ungependa neno likubadilishe, lazima mtazamo wako, lazima mafikira yako, lazima jinsi ulivyokuwa ukifikiria maneno, lazima kuwe na jambo ambalo utatoka ukiwa na mtazamo mpya. Hivyo ni kusema katika maisha yako unafaa kuwa na mtazamo mpya. Katika ndoa yako unafaa kuwa na mtazamo mpya. Hivyo ndivyo maandiko yanasema ya kwamba tubadilishwe kwa neno. Tunabadilishwa kwa njia gani? Kwa kupokea mtazamo mpya, kwa kupokea new thoughts in Jesus mighty name. Oh Father, we bless you. Father, we give you praise even as we listen to your word. Bwana, tunaomba utunenee. Bwana, tunaomba neno lako litubadilishe. Bwana, tunaomba tupokee maagizo ya kutii. Bwana, tunaomba tupokee, Bwana, hii neema ya kupata mawazo mapya katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema.
mwema Yesu, yu mwema, yu mwema Yesu. Oh, yu mwema, yu mwema. Oh, yu mwema, yu mwema Yesu. Oh, yu mwema, yu mwema Yesu. Oh, yu mwema, yu mwema Yesu. Oh, yu mwema, yu mwema. That is the God that I know. Praise be to God. Hivi leo ningependa tujifunze kuhusu maombi. Hebu ambia mwenzako maombi. Na ninajua ya kwamba mumekuwa mkiomba, na ninajua kwamba umekuwa ukiomba, lakini leo ninamuomba Mungu atupatie mtazamo mpya wa neno hili. Praise be to God. Ya kwamba kutoka leo Mungu akupatie mtazamo mpya. Manake Mungu anaponena, nimesema kuna kitu ambacho angependa tujifunze. Na nimeangalia maisha ya Mkristo, hata maisha yangu, na nikajiuliza kwa nini miaka na miaka tunalisikia neno lakini maisha hayabadiliki ama maisha hayaendelei. Tunajua kwamba Mungu ana nguvu za kuinua, kwa nini maisha yangu hayabadiliki? Tunajua kwamba Mungu ana nguvu za kuleta ukombozi, kwa nini maisha hayabadiliki? Praise be to God. Na jambo la kwanza ni jambo ambalo nimesema ya kwamba tunalifahamu neno, lakini ikifika sasa ni kuleta ama ni kuanza kulifanyisha kazi, hapo pengine Wakristo wengi hatuonekani. Tuanze katika kitabu cha Zaburi 100. Zaburi 100. Mstari ni wa 4. Zaburi 100 mstari wa 4. Maandiko yanasema, enter his gates with thanksgiving and his courts with praise. Give thanks to him. Bless his holy name. Praise be to God. Ningependa kuambia hata kabla nianze kufunza ya kwamba sababu ya Mungu kutupatia hii teknoloji inaitwa maombi, jambo la kwanza ni kuleta uhusiano kati yako na Mungu. Sababu ya maombi sana sana, hata sio ubarikiwe, sababu ya maombi mwanzo kabisa ni kuleta uhusiano wako na Mungu. Hebu ambia mwenzako ni kuleta uhusiano. Mwambie vizuri, ni kuleta uhusiano. Na ni uhusiano wa aina gani? Ya kwamba wewe umfahamu na Mungu vile vile ajue matamanio ya roho yako. So first, the purpose of prayer is to build and strengthen your relationship with God. Oh, hallelujah. Ya kwamba uhusiano wako na Mungu. Unajua watu wengi tunapozungumza kuhusu maombi, watu wengine ni ambao tulifunzwa ya kwamba maombi ni kazi tu ya kupeleka haja zako kwa Mungu. Lakini jambo la kwanza ambalo ningependa nikuambie ni kwamba maombi lazima yatengeneze uhusiano wako na Mungu. Na ndiposa maandiko yanasema tukimwendea Mungu kwa kila jambo na kwa kila hali. Baada ya kuanzisha uhusiano wako na Mungu, wacha sifa zako zitangulie. Praise be to God. Unajua uhusiano wako na Mungu unaendelea to prosper. Unajua uhusiano wako na Mungu unaendelea vizuri namna gani? Angalia sifa zako. Jambo la pili, kama tutaishi maisha ya kumwabudu, ya kumletea Mungu sifa, lazima tuwe watu wa maombi. Na ningependa msikize hili neno vizuri. Manake kuna mambo Mungu ataanza kufanya katika kanisa hili, lakini leo ningependa tuanze hapa. For us to glorify God, we need to pray. Ili sisi tuishi maisha ya kumletea Mungu sifa, jambo la kwanza lazima tuwe watu wa maombi. Maombi kwa Mkristo sio kitu cha kucheza nacho. Maombi kwa Mkristo
ndiyo njia yako wewe ambayo itakusaidia kuletea Mungu sifa. Hallelujah. Ili tufanane na Kristo, for us to be like Christ in word and in deed, we must be men and women of prayer. Hivyo ni kusema kama tunafaa kufanana na Kristo, na by the way, maisha yako na maisha yangu yanafaa yafanane na Kristo. Praise be to God. Kama hivyo itakuwa kweli, lazima wewe uwe mtu wa maombi. Mtu aseme amen. Haya, wacha niseme hivi level, naweka msingi halafu tuingie kwa neno. Kama kwa watu ambao mko na watoto, ama kwa mimi, kwa maisha yangu na wazazi wangu, walijua ya kwamba ninakomaa wakati nilianza kujitegemea. Sikiza hii point vizuri. Wazazi wangu walijua ya kwamba ninakomaa wakati nilianza kujitegemea. Hata wewe kama uko na mtoto, uko na ndugu, uko na dada, unajua kwamba huyu mtu anakomaa wakati ambapo unaona huyu mtu ameanza kujitegemea. Kama ni chooni anajipeleka, kama ni shuleni anajipeleka. Praise be to God. Unajua mtoto wako anakomaa wakati hakuitishi rent, wakati anakwambia sasa ningependa kuoa. Hallelujah. Lakini kwa maisha ya Mkristo unajulikana ya kwamba unakomaa sio kwa kujitegemea, lakini kwa kumtegemea Mungu. Hebu ambia mtu, utajulikana unakomaa sio kwa kujitegemea, lakini kwa kumtegemea Mungu. Hivyo ni kusema kwa kila jambo na kwa kila hali, wewe uhusiano wako na Mungu unafaa utangulie. Hivyo ni kusema pray about everything and in everything. Ati ya kwamba unafaa kuomba kwa kila jambo na kwa kila wakati. Hallelujah. Hiyo ni tamu. Kutoka leo, unajua na ninajua hii tunajua, kuna aina mingi sana ya Wakristo. Praise be to God. Maandiko yanasema kuna watoto. Maandiko yanasema inawaita babes. Unajua kuna watu wanashangaa hiyo neno ilitoka wapi? Iko kwa maandiko. Praise be to God. Lakini kama unataka kujua kama umekomaa, sio kwa kujitegemea kama Mkristo, ila ni kwa kumtegemea Mungu. Na njia moja ya kumtegemea Mungu ni ya kwamba angalia maombi yako. Je, unamwendea Mungu kwa kila jambo? Unamwendea Mungu kila wakati? That is how you know ya kwamba unakomaa kama Mkristo. Haya, ili tuwe watendakazi katika ufalme wa Mungu, lazima tuwe watu wa maombi. Hivyo ni kusema ya kwamba sio kuwa mtendakazi katika ufalme wa Mungu kwa mapenzi yako, lakini ukitaka kumfanyia Mungu kazi kulingana na mapenzi yake, lazima uwe mtu wa maombi. If you're going to serve God according to his will, you must be a man and a woman of prayer. Namba hiyo ingine, kama na hii ningependa vile vile uisikize vizuri, manake leo kuna maswali ya watu nitajibu hapa. Huwa ninawaambia washirika ya kwamba prayer is the birthplace of the purposes of God. Ya kwamba unapokuwa mtu wa maombi, hapo ndipo Mungu anaanza kudhihirisha kusudi lake na maisha yako. Hebu niseme tena, unapoingia katika maombi, hapo ndipo Mungu ataanza kukujulisha kusudi lake na maisha yako. Hivyo ni kusema kuna wakati mwingi tunamfanyia Mungu kazi, lakini hatuko pale Mungu angependa tuwe. You know, the agenda is not serving God. The agenda is serving God according to his will. Acha niseme tena. Unajua unaweza kuwa kwa praise and worship, lakini mapenzi ya Mungu ni kwa huo wakati uwe Asha.
You are serving God but not in your position. Acha niseme tena. Kama mimi ni pastor na nimeitwa nimshikirie mchungaji, lakini niende nifungue kanisa, ninamtumikia Mungu lakini sio kwa mapenzi ya Mungu. So what is the agenda? Maisha yako yanafaa umtumikie Mungu kulingana na mapenzi yake. Hallelujah. Kwa hivyo kama umekuwa hapa na umekuwa ukijiuliza Mungu aliniumba kwa nini? Hiyo jibu utajibiwa unapoingia na unapokuwa mtu wa maombi. Tunaendelea vizuri. Hallelujah. Father, we give you praise. Tuingie katika kitabu cha Wathesalonike, 1 Thessalonians chapter 5, tuanzie 16. 1 Thessalonians chapter 5. Ninaona tunaandika, ninawapatia leo nimesema nimekuja kufunza. Alafu tutaingia in the prophetic part of the service. Maandiko yanasema number 1, rejoice always. Twende hiyo ingine. Hii ningependa ujisome. Ebu 1, 2, 3 go soma. Pray continually. Ningependa kuambia the power of prayer is not just in praying. The power of prayer is in praying continually. Nguvu za maombi sio wakati tu umekuja Jumapili na umeomba. Nguvu za maombi zinapatikana katika kuomba kila wakati. Hebu ambia mwenzako kila wakati. Maandiko yanasema pray without ceasing. Ya kwamba ombeni bila kukoma. Number 2, pray continually. Hiyo ambayo tumesoma. Ingine inasema pray constantly. Kila wakati. Hallelujah. Ingine inasema, na hii ninapenda sana, hii ni New Living Translation. Inasema never stop praying. Unajua maandiko nimesema yanatupatia maagizo. Agenda ya Mungu ni ya kwamba wewe unafaa uwe mtu wa maombi kila wakati kwa kila saa. Na ninajua hii sermon hainaga imeni mingi. Lakini mtumishi wa Mungu, kama kuna sermon inakomboa watu, kama kuna sermon inasaidia watu, ni sermon ya maombi. Manake unaanza kujua agenda ya Mungu na maisha yako. You know, through prayer we receive direction. Mungu anaanza kukuambia enda hivi, fanya hivi. By the way, tumekuwa tumepanga kitu inaitwa prayer walk. Kwa hiyo prayer walk nina rafiki I think kutoka 2022 alikuwa ameniambia kwamba yeye anataka kwenda kusoma US. Kwa hivyo yeye amekuwa tu kwa maombi, ametafuta njia mingi, amejaribu scholarships mingi sana, hata sijui ameapply ngapi. Wakati tulienda prayer walk, Mungu akanipatia ujumbe huko katika kitabu cha Isaia ambao unasema ya kwamba Mungu anatuletea good news. That God is bringing us good news. Na wale watu ambao tulikuwa kwa ile prayer walk, nikawaambia, huyo kijana ananiambia baada ya siku chache alipata ndoto. Praise be to God. Kwa hiyo ndoto najua hii ni funny. Kwa hiyo ndoto ati nilimkujia kwa ndoto nikamuuliza, umeapply shule fulani? Mimi sijawahi fikiria maneno ya scholarship. Lakini ule kijana baada ile ndoto alienda akajaribu, na saa hii ako na scholarship fully paid. Huyu ni mtu ambaye amejaribu, sio mwaka wa kwanza, sio mwaka wa pili. Lakini alipokuja kwenye yale maombi, sisi tukaomba na Mungu akatupatia neno, ati ni ndoto tu, akapata direction yake. Kwa hivyo ilikuwa mapenzi ya Mungu, lakini njia haikuwa imepatikana.
ama alikuwa anajaribu kwa njia ambazo sio shule ambazo Mungu angependa aende. Praise be to God. Ukianza kuingia kwenye maombi, kama hauko kwa ile biashara Mungu anafaa uwe, ataanza kukuonyesha hii ndio ambayo unafaa ukue. Kama kuna kitu imekuwa ikikusumbua, Mungu ataanza kukudirect, aanza kukwambia sasa ombea hii, sasa ombea hii, sasa ombea mtu fulani. Praise be to God. Ukombozi unakuja. Ukianza kuomba delay inaisha. And I'm saying this because there is something that God wants to do in this church. And let me tell you, na sijui kama nimeanza na kusema hivyo, God speaks. You know, watu wengine hatujawahi pokea neno la kinabii. God speaks, then he performs. Mungu kwanza ananena, kisha anatenda. Akianza kuumba dunia alisema, let there be, wacha na iwe. Halafu kile alisema ikaanza kuwa. Anamuita Abrahamu baba wa mataifa, mtu ambaye kwa miaka na miaka hajapata mtoto. Lakini kwanza Mungu ananena, kisha anafanya. Hivyo ni kusema leo tutanena, lakini usijichukie tena, manake akisha nena bila shaka atatenda. God speaks, then he performs. Mungu atakuita mbarikiwa kwanza. Usijichukie, akisha nena. When the time is right, I the Lord will make it happen. Mungu ananena kwanza. Kwa hivyo unapoketi hapo, sikiza Mungu ananena nini. Because as you listen, unapokea mbegu ya ile kitu Mungu anataka kuanza kufanya. Praise be to God. Na hii ni mbegu, unaweza kaa nayo miezi 9. Usijichukie useme sijaona chochote, manake muda unakuja na utajifungua ile baraka ambayo Mungu amekusudia uwe nayo. Pray continually. Mnajua kwa nini ninafunza kuhusu maombi? I have discovered that kama sababu ya kitu haijulikani, kile kitu kitatumika vibaya. When the purpose of a thing is not known, abuse is inevitable. Hivyo ni kusema, na ninajua mumesikia hii hadithi, ukileta mtu wenu kutoka ushago leo, tuseme kama ametoka wapi, hiyo kijiji, si ndio? Alafu umlete na umwambie, sasa usimwambie hii ndio msalani, so ukitaka kujisaidia unakuja hapa. Unaweza pata ule mtu amechukua kikombe, ameenda kwa ile choo ya bakuri, amechota maji na akaanza kukunywa. Lakini kwa nini? Manake pengine hajapata kuelewa kazi ya ile kifaa. Praise be to God. Unaweza ukapata mtoto, manake pengine hajui kazi ya hii microphone, anaiendesha huku chini kama gari. Sio kwamba hii kifaa hakifanyi kazi, lakini pengine hajafahamu aidha umuhimu wake ama kazi yake. Mungu naomba atupe ufunuo. Kwa hivyo tunapojifunza kuhusu maombi, kitu ambacho ningependa ufahamu ni kwanza umuhimu na kazi ya maombi. Praise be to God. Vile jambo la pili, kwa nini tujifunze kuhusu maombi? Nimesoma maandiko. And believe me, nimesoma maandiko. Na nimeona wanafunzi wa Yesu kulikuwa na kitu ambacho walikuwa wanajua. Siku hizi mtumishi wa Mungu ukikutana na watu wengi na ni wakati wa impartation, tutakuja na tutasema mimi ninataka nguvu ya kuponya. So nikikuombea hapa unatafuta nguvu ya kuponya. Kama ninatembea kwa miracle signs and wonders, ungependa nikupatie hiyo kipawa. Praise be to God. Lakini sikiza hii. Wanafunzi wa Yesu, baada ya kutembea na Yesu kwa miaka zaidi ya 3,
ilifika pahali hawa ni watu ambao walikuwa wameona Yesu akifufua, walikuwa wameona viwete wakitembea, walikuwa wameona watu wasio na uwezo wa kuona wakiona, lakini walipomwendea Yesu hawakumwambia tupe nguvu kama zako. Lakini walimwendea Yesu wakamwambia Yesu, tunaomba utufunze jinsi ya kuomba. Manake walimtazama Yesu, wakaona kila wakati anapoingia pahali pasiri, anapotoka ni mtu tofauti sana. The point is not to have the power. The point is to relate with the giver of the power. Kazi sio kuwa ati sisi tumeinuliwa. Kazi ni kuwa tuko katika ajenda moja na Mungu ambaye anainua. Kwa hivyo hivi leo ukiuliza vijana, maombi sio kwamba tumfahamu Mungu. Maombi ya kwamba sio tupe roho wa maombi. Maombi kila wakati ni Bwana, nipe nguvu za kuponya. Yesu alikuwa amejua siri. Na by the way, Yesu Mungu mwenyewe alipofika huku chini aliomba. Hebu uliza huyo mwenzako, je, wewe ni nani? Nimeanza sasa. Enda Luke chapter 18. Luke chapter 18. Tuanze mstari wa kwanza. Nani kama wewe, na kuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe, twakupenda. Maandiko yanasema, hebu tupelekane pamoja, sikiza hii. Then Jesus told his disciples a parable to show them that they should always pray and not give up. Wacha tuisome tena. Na ningependa, sijui kama uko na KJV. Then Jesus told his disciples a parable. Oh yes. And he spake a parable unto them, to this end, that men ought always to pray and not to faint. Napenda hii maandiko sana. Tumeanza kuhubiri sasa. Ikafika wakati Yesu alikuwa anawafunza wanafunzi wake. Na ikafika wakati huu akawapatia mfano, na katika mfano huu alikuwa anataka kuwaonyesha ama kuwafunza ya kwamba man, ebu uliza mwenzako, are you a man? And man in this case sio mwanaume ama mwanamke, ni mwanadamu. Kwa hivyo Yesu alikuwa anataka kuwafunza ya kwamba mwanadamu anafaa kuomba bila kusita. Kwa hivyo kwa nini Yesu yeye mwenyewe alikuwa anaomba? Manake hata yeye alikuwa mwanadamu. Kwa nini wewe unafaa kuomba? Manake wewe ni mwanadamu. Unajua hivyo ni kusema nini? If we have been created in the image and the likeness of God, and God prays, manake aliposhuka aliomba. Hivyo ni kusema alikuwa anatuonyesha kwa maumbile yetu hatuwezi tukaishi bila maombi. This is not something to pray with. Alafu maandiko yakatuambia kitu fulani hapa, huanga hatusomi sana. Ikasema and not faint. Umeiona mtu amefaint? Mtu amefaint ni mtu ambaye ako uhai lakini hajielewi. Praise be to God. Kwa hivyo ni kusema kama wewe sio mtu wa maombi, uko katika condition ambayo inaitwa nini? Faint. You have fainted. Hivyo ni kusema katika kazi yako hauwezi ukaona nguvu za Mungu. You have fainted. Uko uhai lakini haujielewi. Katika huduma tusipokuwa watu wa maombi, tutakuwa katika hii condition.
kama kanisa tusipoomba tutakuwa katika hii condition. Watu wanajuaga every Sunday tunakuja, lakini hatujielewi, lakini tunapumua, tuko hai. Oh, praise be to God. Ebu ambia mwenzako, mimi sitawahi zimia. Kumbe nilikuwa na hiyo jina, sitawahi zimia. Hivyo ni kusema ya kwamba kama leo ungependa kujua mapenzi ya Mungu, anza kuomba. Nimeandika hapa, ninasema through prayer you become. Through prayer you become. Hivyo ni kusema kama Mungu anakusudi na maisha yako, kama Mungu amekuandalia kitu fulani, katika maombi unaweza ukakuwa kile kitu ambacho ungependa kukua. Kuna mtumishi wa Mungu ambaye ninapenda sana, anasema yeye katika maisha yake hajawahi omba zaidi ya dakika 15. Lakini hiyo sio point. Katika kila dakika 15 lazima aombe. Pray always. Kwa wanawake wa Kristo wa sasa tumekuwa watu wa kucheza na maombi. Tunakuja kanisani, wakati wa maombi ni wakati wa kutindekererio, kupewa msukumo. We must be forced to pray. Lakini acheni niwaambie ndugu za Mungu, kama tutafika pahali Mungu anatupeleka, lazima turudi kwa magoti. If kingdom builders tutafika mahali Mungu anatupeleka, and by the way, Mungu ako na agenda na kanisa hili. Lakini anatuita, anatuambia sasa, wacheni tuanze kuingia vile vile katika pahali pa maombi hadi mapenzi yake yatimie. Hallelujah. Righteousness necessitates prayer. Kama wewe unataka kuishi maisha ya utakatifu, lazima uwe mtu wa maombi. Mnajua wanga ninakumbuka mimi pahali ambapo nilifunziwa neno, mtumishi wa Mungu alikuwa anasema kila wakati, mtu wa maombi atawacha dhambi, naye mtu wa dhambi atawacha maombi. Haziperekanangi. Praise be to God. Kwa hivyo kama kutoka leo unataka kuishi maisha ya utakatifu, lazima turudi kwa maombi. Number 2, ama hiyo ingine, as long as you are praying, there is hope. As long as you are praying, ilhali unaomba, kuna matumaini. Ule tu mtu hana matumaini ni ule tu mtu ambaye hana wakati wa maombi. Na ningependa sasa hapo unisikize vizuri. Inawezekana hivi leo unaangalia maisha yako na hauko pahali ambapo ungependa kuwa. Ebu jiambie kuna matumaini. Encourage yourself, jiambie kuna matumaini. Ya kwamba kwa kila mtu ambaye ana wakati wa maombi, nimekuja kusema kuna matumaini. Kuna matumaini kwa hiyo ndoa kama unaweza kaa kwa maombi. Kuna matumaini kwa hiyo biashara kama unaweza kukaa kwa maombi. Si kuna watu tunajua uanga hawakosi wakati wa maombi. Ebu angalia mambo yao. As long as you are praying, I tell you, there is hope. Because there is one thing that God does not do. He does not disappoint. Ya kwamba hata ikae miaka mingapi, siku moja our God will show up. Uliza Abrahamu. Abrahamu alingoja. Alikuwa anasikiza neno. Anasikia nimekuita baba wa mataifa. Wewe unasikiza neno leo. Unasikia Mungu anasema nimekubariki.
Unasikia Mungu, maandiko yanasema nitakuinua, ya kwamba ninafanya jambo jipya, na nimesikia it is our season of taking new territories. Let me tell you, as long as you are praying, there is hope. Ukiangalia hawa watoto, sio kwamba walisoma hawakusoma. Kama unaweza piga magoti umlilie Mungu, I tell you there is hope. Kuna Mungu ambaye haangalii tumetoka wapi. Kuna Mungu ambaye haangalii qualification. Ikifika ni wakati wako, atatengeza njia pasipokuwa na njia. Leo jioni tuko na wakati wa sifa. Paulo na Sila katika Matendo ya Mitume 16, Paulo anatoa msichana fulani pepo. Baada ya kutoa pepo wanawekelewa, halafu wanapigwa vita na wanafungwa gerezani. Praise be to God. Usiku wa manane, Paulo alikuwa mtu wa neno. Kwa hivyo usiku wa manane wakaanza kuomba na wakaanza kumuimbia Mungu. Hebu ambia mwenzako usiku wa manane. Usiku wa manane ni wakati ambao, hebu sikiza hii. Usiku wa manane ni kitu midnight. Ni kitu ambayo inakuaga imesimama kati yako na jana na kati yako na kesho. Midnight separates your yesterday to your tomorrow. Usiku wa manane ni wakati ambao haujui unafaa kufanya nini. Kama Paulo na Sila walifungwa gerezani, na aliyewafunga akaambiwa hakikisha hawatatoroka, na wakafungwa hadi miguu. Lakini Paulo alikuwa anajua siri. Usiku wa manane wakaanza kumwimbia Mungu na wakaanza kumwabudu. Praise be to God. Na wakaanza kuomba. Maandiko yanasema ghafla, suddenly. Nimekuja kusema kama uko hapa, kuna kitu ambacho unataka Mungu afanye, usife moyo. Usijione wewe ni mdhaifu. The only thing you are supposed to do is to depend on God. Mtegemee Mungu. Na tunamtegemea kwa njia gani? Tunapokaa pahali pa maombi. Maombi ni kazi, lakini yanafanya kazi. Na kwa hivyo leo nimekuja kumweka mtumishi wa Mungu nguvu. Nimwambia as long as kingdom builders we are praying, the agenda of God must continue. Na ninawaambia viwete watatembea hapa. Vipofu wataona hapa. We are not going back. We are taking the new territories. I wish somebody can hear what I'm saying. God speaks, then he performs. Tunaweza kujiona na wewe unaangalia maisha yako unashangaa ninaenda wapi. Ninataka kukuja kukuambia as long as you are praying where you are supposed to go, haki lazima utafika. Biashara yako as long as you are praying lazima itasimama. Na mnajua itasimama kwa nini? Manake Mungu anahitaji sifa zako. Unaangalia watoto wako unashangaa, Mungu sasa kutakaa namna gani? Unaangalia maisha yako unashangaa mambo itakaa namna gani? As long as you are praying, there is hope. Haijarishi tutakaa miaka mingapi, lakini aibu inafika mwisho. Tumelia miaka mingi, lakini kilio kinafika mwisho. In the book of 1 John chapter 5 verse 14,
ningependa ili pia tuwe na wakati wa maombi. Maandiko yanasema, and this is the confidence that we have before him, if we ask anything according to his will, he hears us. Praise be to God. Ya kwamba huu ndio ujasiri tulionao, ya kwamba kila kitu ambacho tunaomba tuna ujasiri ya kwamba Mungu anatusikia. As long as you are praying, there is hope. Ukiamuka umlilie Mungu, kuna matumaini. Ukifika jioni na kuna mambo hayajakaa sawa, matumaini hayapo kwenye mambo hayo. Matumaini yako katika wewe kupiga magoti. Maandiko yanasema katika vinywa vyetu tumepewa nguvu. Life and death is in our tongues. And can I shock you? Watu wengi mnaamini maneno yenu ambayo mnasema kuliko maombi yenu. And so utaomba masaa 2, lakini ukitoka utasema sio kuzuri. Ile maombi yote umeomba already umeua. Speak like you pray. Ebu ambia mwenzako, speak like you pray. Usiombe Mungu fungua milango na ukitoka unasema he, nekuomire huku hatuwezi. Wakristo tunaombea taifa, lakini kila siku tukiamuka rais alilaaniwa. Speak like you pray. Every time you speak, either ni kwa maombi ama munaongea na mtu, you are doing 2 things. You are releasing life and you are releasing death. Zote mbili ziko na kazi, na ndio nataka kukuonyesha. Kama kuna jambo ambalo ungependa kuona katika maisha yako na inakaa ni kama ilikufa, you can speak life. Kama kuna jambo limekusumbua, limekutaabisha, you can speak death. Unaweza ukaua hayo mambo. Hivyo ni kusema, kama kuna nguvu za kiganga zinafanya kazi, unaweza kuzimaliza nguvu kwa kuziua. Life and death is in your tongue. Ukiingia kanisani, napenda maandiko yakisema God declares the end before the beginning. Nilikuja kudiscover mtumishi wa Mungu ya kwamba Yesu alikufa before Adamu azaliwe, before Adamu aumbwe. Hivyo ni kusema pahali kingdom builders inaenda, Mungu ashawafikisha. The only thing that you need to do is to partner with God by his word. He has given you the power. Now speak as he speaks. Wacha kusema huu ugonjwa ni wangu, siwezi pona. Hiyo maneno ndio itakufanyia kazi. Mimi siwezi enda pahali sikusoma, hautaenda. Pray as you speak. Speak as you pray. Sijui kwa nini Mungu alianza kuninenea hili neno, lakini anasema maombi yako ndio matumaini yako. Kila wakati unainua neno la Mungu, unamwambia Bwana, umenena, sasa tenda. As long as you are praying, there is hope. Praise be to God. Katika kitabu cha Ayubu 22 verse 28, maandiko yanasema that thou shall decree a thing and it shall be established unto thee.
Where do we decree? In a place of prayer. Sisi tu wakati wa maombi ndio tunasema wacha iwe, wacha iwe, wacha iwe. Milango ifunguke, njia ziwe. Praise be to God. Na nikimalizia, kutoka leo ukiulizwa, anza kupandisha kidogo ndugu, anza kupandisha kidogo. Kutoka leo ukiulizwa, unajua watu wengi, nikikuuliza hapa, are you humble? Hebu uliza mwenzako, are you humble? Kila mtu hapa anaweza akasema, yes, I'm humble. Lakini ukitaka kujua kama you are humble, angalia maombi yako. Manake kutoomba, unakuaga ukimwambia Mungu, mimi ninajiweza. Usipoombea biashara, unaambia Mungu, mimi nina ujuzi. Usipoombea familia yako, unaambia sisi tunajiweza. Praise be to God. Prayer is a sign of humility. And that's why maandiko yanasema katika 2 Chronicles, if my people who are called by my name will humble themselves and pray. Kama sisi tutanyenyekea kwenye familia zetu, kama tunaweza nyenyekea, na kama mzazi, wacha watoto wajue haujui kila kitu. Sometimes kama amesema kitu, shikaneni mikono, mwambieni wacheni tuombe. Kama kanisa, tusimame kwenye pengo. Hallelujah. Let us pray. Na nilisema huu ujumbe uko na parts mbili. Manake siwezi maliza leo, lakini tumeweka introduction. Agenda ama part 2 ya hii sermon ni kitu ambacho nilikuwa nataka kuwa encourage. Niwaambie, siku ambazo tunaishi na nyakati hizi, watu wametoka kwenye agenda ya Mungu. Na wametoka kuanza na maombi. Maandiko in the book of Matthew yanatuambia, Matthew chapter 6, when you pray, ya kwamba tunafaa kuomba ya kwamba mapenzi ya Mungu yatimie. Praise be to God. I want you to know that even as you pray, it is not only for your needs. Sio kwa mambo ambayo tu unahitaji. Anza kusimama kwa pengo kwa mapenzi ya Mungu. Nimeona Nigeria, watumishi wa Mungu, kuna pahali ambapo wanakatwa vichwa kwa kuhubiri injili. Who is praying for them? Kuna so many missionaries, watumishi wa Mungu ambao wameenda kwa mataifa hatari kupeleka injili. Who is praying for them? Kuna mtumishi wa Mungu, kila siku tunakuja kwake atuombee, atuweke nguvu, atuletee neno. Who is praying for him? Nimekuja kuambia vile vile, Mungu akitufungulia milango, tusisahau na agenda yake. Tusimame kwenye pengo hadi revival ifike Mweki. I'm saying, tusimame kwenye pengo hadi revival ifike Mweki. Unapokuja kanisani, usijiombee tu peke yake. Simama kwenye pengo, uanze kusema Mweki belongs to Jesus. Ya kwamba watu Mweki wataokoka, watu Mweki watakufahamu Yesu. The agenda of God. Ombea watumishi wa Mungu. Ombea watumishi wa Mungu. Nobody, by the way, hawa watu hawananga mtu mwingine anawaombea. Nyinyi msipoomba, anafanya deliverance hapa, wewe kuna mganga huko anajaribu kukuroga, yeye amesimama kwenye pengo. But nobody is praying for them and their families. Mimi kama sio mama yangu, nani ananiombea? Hii wiki mzima tumekuwa tukipeleka injili Kitengela. Tunafanya deliverance huko, lakini at the end of the day, who is praying for the servants of God?
Nani anaombea ajenda ya Mungu Kenya? Young people, Mungu ako na haja na nyinyi, lakini sio tu mnunue magari, ni msimame kwenye ajenda yake, ya kwamba kusomame mmoja atasema kutoka leo, I'll be standing in the gap because of Mweki. Nitakuwa nasimama kwenye pengo kwa sababu ya Kingdom Builders Fellowship. Kusimame mmoja ambaye atasema nitaenda mlimani, sio kwa haja zangu tu, sio kwa familia yangu tu, hata kwa kanisa la Kristo, hata kwa mwili wa Kristo. Angalieni, mtumishi mmoja wa Mungu akifanya makosa, Wakristo wote wanachukuaga bunduki. Angalieni, ni mwizi. Huo ndio wakati wa mwili wa Kristo tunafaa kusema, huyu mmoja tumekataa na yeye, narudi kwa magoti, and we pray for them. Si Kingdom Builders Fellowship mmoja aseme kutoka leo sitawahi sahau kumwombea mtumishi wa Mungu. Anasimama hapa ndio watu waokoke Mweki, anang'ang'ana na nguvu zingine ambazo zinatawala Mweki, lakini nani anamuombea? Who is praying for him? Who is praying for the servants of God? Nani anaomba watu waokoke? Na hiyo ndio ajenda ya Mungu. Hata ukibarikiwa, simama kwa ajenda ya Mungu. Mungu atakujibu maombi yako, lakini beyond kukujibu maombi yako, simama kwenye pengo. I wish mtu anaweza jua ule mzigo niko nao kwa sababu ya taifa hili, kwa sababu ya watumishi wa Mungu. Aki mmoja tu aseme because of the agenda of God, kila Sunday nitakuwa ninaomba watu waokoke. Nitakuwa na Kingdom Builders Fellowship itajaa, na mtakuwa wengi sana. Tuanze kusimama wapi? Kwa ajenda ya Mungu. Na nimalizie na kusema, as long as you are praying, there is hope. Mtumishi wa Mungu, jipe nguvu. Wa Kristo, mjipe nguvu. Mungu yuaja na achelewi. Na hapo ambapo hakuna njia, anatengeneza njia. Kwa hiyo kitu ambayo imekulemea miaka mingi, Mungu anakuja kudeal nayo. Simama tuingie katika the prophetic part of the service. Nimesema kila wakati Mungu ananena, ako na kusudi. Umelisikia neno la maombi miaka mingi. Shida ikuagi kusikia. Shida inakuanga unasimama kwa hiyo pengo. Maandiko yametuambia constantly, always, usiku na mchana. Unaweza kuona kama ni bure kuomba watu waokoke, lakini inaweza kuwa maombi yako ndio maombi baba yako, kijana yako, sister yako anategemea. Unaweza shangaa kwa nini watu waokoke, lakini kuna mlevi mmoja ataokoka na alikuwa aendeshe gari akiwa amekunywa, alete ajali. When you pray for the will and the agenda of God, hata wewe kuna manufaa kwako. Praise be to God. Si uanze tu kumwambia Bwana, naomba mzigo. Naomba mzigo wa maombi. Naomba mzigo wa maombi. Naomba mzigo wa maombi. Usiku na mchana, Bwana nisimame kwenye pengo. Asubuhi, Bwana nisimame kwenye pengo. Bwana nisimame kwenye pengo.
Bwana nisimame kwenye, naomba mzigo Bwana, mzigo wa maombi kwa familia, mzigo wa maombi kwa familia. Bwana naomba mzigo. Give me the burden. Give me the burden. Give me the burden. Give me the burden. Oh my God, give me the burden. Yesu nipe mzigo. Mzigo wa maombi. Wachilia nguvu za maombi. Wachilia roho wa maombi. Bwana, asubuhi tuombe, jioni na tuombe. Wachilia nguvu za maombi. Bwana nipe mzigo. Nipe mzigo wa watumishi wako. Nipe mzigo wa Mweki. Nipe mzigo wa Kingdom Builders Fellowship. Nipe mzigo Bwana. Niombe hadi mapenzi yako yatimie. That your will be done. That your will be done in my generation, in my family. That your will be done. Bwana tunakupenda. Bwana tunakupenda. Usiposimama kwenye pengo, nani atasimama kwa pengo? Usiposimama kwa sababu ya kanisa hili, nani atasimama? Nani atasimama? Usipoombea mtumishi wa Mungu, nani atamuombea? Simama kwenye pengo. Katika jina la Yesu Kristo. Oh, I want to hear you praying. Nataka kusikia ukiomba. Mwambie Bwana, nimejua kuna matumaini. Nimejua kuna matumaini. Nimejua kuna matumaini. Bwana nitembelee. Ni wewe napatia wakati wa maombi. Ni wewe napatia wakati wa maombi. O salika parando lesila hatele kuradali. Ribashe seteli parandi lezula hatali. Yetila kasado felika talado shetele yandi. Oh Yeshua, we praise you. Have your way. Rule and reign. Rule and reign. In the mighty name of Jesus. Bwana tunaomba roho wa maombi, roho wa maombi, roho wa maombi, roho wa maombi, roho wa maombi. Bwana, tuendapo kulala roho wa maombi, tuamkapo roho wa maombi, tukiwa kazini roho wa maombi. Neema ya kuomba, neema ya kuomba,
neema ya kuomba asubuhi, ya dhuhuri, mchana. Bwana Roho wa kuomba katika jina la Yesu Kristo. In Jesus mighty name we pray. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Mfalme wa wafalme, wewe ndiwe Mungu. Bwana, kwa Danieli anajua una nguvu ya kuzimba simba midomo. Kwa Paulo na Sila wanajua una nguvu ya kuleta ukombozi gerezani. Kwa wana wa Israeli wanajua una nguvu ya kutawanya ziwa. Nasi Bwana tunajua wewe ndiwe Mungu, muumba wa mbingu na nchi, Alfa na Omega. Na Bwana, leo tunajua ya kwamba unatufanyia kazi. Bwana, tunaomba wachilia neema ya kuomba, wachilia Bwana roho wa maombi, wachilia mzigo wa maombi Bwana. Tuliombee taifa, tuliombee kanisa, tuwaombee watumishi wako Bwana, tuziombee familia zetu katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tupe neema, tupe neema ya kufika kanisani mapema, ili Bwana tuwe wakati wa maombi. Bwana, tupe neema, Bwana tupe neema, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuabudu. Amen, amen, amen. Hallelujah. Niguze tena, niguze tena, ninaomba Bwana, uniguze tena, niguze tena, niguze tena, ninaomba Bwana, uniguze tena, niguze tena, niguze tena, ninaomba Bwana, uniguze tena, niguze tena, Jesus, niguze tena, ninaomba Bwana, uniguze tena, niguze. Ambia tu Bwana kuguze, niguze tena, Jesus, ninaomba Baba, uniguze tena, niguze tena, Yesu, niguze tena, ninaomba Baba, uniguze tena, nijaze tena, ninaomba Bwana, unijaze tena. Jesus, we love you, Lord. As long as I am breathing, I will always worship you. As long as I am breathing, I will always worship you.
neno limekuja with a lot of clarity. Hakuna sehemu ambayo unaweza ukasema haukuielewa. Shaleta bro salabayande bezida. Shalele bro shalabayanda. Thank you for your word. And this is our prayer to God. As long as we are breathing, as long as we are alive, we'll worship you, God. We'll pray you all the time and continuously, God. Father, we thank you. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you for your servant, oh God. Thank you for the ministry that you put in him, oh God. Let it continue growing daily, oh God. Shale kapaza taribayandi. Shale brazo taribazila bayanda. We thank you, Jesus. We thank you, Lord. Thank you, Jesus. In Jesus' name we pray. And the church shout a big amen. Hallelujah. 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 A short mouth is a short destiny. Bwana Yesu asifiwe. Mwizi akiingia kwa nyumba anasemaga nyamaza. Kama umenyamaza, ujue unaporwa na mwizi ambaye ni shetani. Polepole. We can have our seats. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Pastor Michael. Pastor Michael pia yeye anaendelea akikua. Bwana Yesu asifiwe. Pia yeye kuna kile Mungu anaendelea akimnenea, na hivi karibuni tutakishiriki. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. This afternoon we'll continue with the worship experience. Kuna wakati tunakuwa na ibada hapa, ukiwa mchungaji tu na unaonea unasema sasa si